Dia vidondi nani migu. Da! Te! Singapore. Sasa. Esima jitawale hapa. Of course. Sao, Bingi. Sasa, tamani mwenzangu. Mse mwenzangu. My sweetie hati. Ndiyo mme wangu. My honey. Ndiyo mme wangu. My carpet. Ndiyo mme wangu. My freezer. Ah. Kutaka kuweka mambo vizuri. Nikutusitumie jasiba. Sawa. Tumetoka mbali. Pembe. Kwa hiyo usitumie jasiba. Yaani mimi nakasirishwa. Okay. Sasa na maneno yangu kusema kwamba panapokuwa na watu wasima hakiharibiki kitu. Utu usima dawa. Of course. Of course. Oh. Kwa maana kwamba mimi nafungua kikao rasmi ili tuyaweke sawa mambo. Kwanza mimi na wewe tumetoka mbali sana. Eh? Ni kama wewe tairi lako sioto mimi tairi la kulia. Ili likikata huku na ili linakata huku. Hawa sawadi tu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mimi yani hata nikikorofichwa nafanywa mwanangu vibaya, yani mimi nicheke ni fly tu wewe. Yani na fly yani. Mwanangu ananiisa ni fly tu wewe. Unavotaka ni fly tu eh. Sasa naomba nitoe nafasi ya kwanza kwa sababu wanasema ladies first. Wamefika mpaka Beijing. Nilijua mwaka huu ataenda mpaka mbinguni kudai haki chao. Sasa atatangulia. Sema mwanangu. Of course. Mimi kweli yananiuma. Mimi naumia sana moyoni. Huyu kwanza alinivumua ngumi ya pua, eti ya pua. Alinivumua ngumi ya jicho, eti mimi anitumbua jicho mimi Kinyambe. Alafu eti mimi niwe chongo. Alafu tena huyu hapa tena ananichungulia eti mimi kuoga bafuni. Eti mimi naenda kuoga. Anaanza kunichungulia mimi eti nimeumbika umbikaje wakati mimi tunalala tu pamoja. Na kwa nini anichungulie? Alafu tena hapo hapo. Taratibu mwanangu nakwenda wapi huko? Mwache aseme. Anake kuongea bwana. Mwache aseme bwana, amalize sila. Na lazima niseme hapa. Tena akatumbuka. Tena anatembea na mwanamke anai amejazana naye. Naye amejia. Unajua mama. Anatembea. Kweli anatembea naye, mimi si nimeenda hadi dukani kwake. Twende kwa hapo taratibu. Niseme ukweli hapa. Ana ndoa ya nje, ametoka nje ya ndoa, amefanya michepuko. Na kwa nini afanye michepuko wakati tumefunga ndoa? Kanisani kiapo kimekataza kuchepuka. Ha. Na wakati wa matatizo haya magonjwa yako 1,265,000 na milioni karibu 10. Ha. Alipo anachepuka. Amechepuka. Anataka kunulia mwanangu, sitakubali. Kachepuka kabisa, kachepuka. Sasa. Kama tunataka kuweka kitu sawa sawa, tumpe nafasi. Na yeye aseme. Sio mnakachana. Yaani wewe, yani umpe nafasi huyu mwarifu. Huyu ndio mwarifu. Anaongea nini? Unataka ajipendelee mwenyewe? Ndio aliyechapika huyo mama. Na wewe ndio mwanao utampendelea. Aongee nini? Mwenyake kuongea ni huyu. Alioonewa. Huyu ndio mwarifu. Ndio sheria. Ajipendelee mwenyewe. Ukunasema na ukunasema tunakaa katikati. Sema aje, sikiliza bwana, sio sintibu hapa. Kinyambe. Abe. Maana ya Kinyambe nimekupa makusudi jina Kinyambe maana kwa Kiswahili kifurushi. Ndio. Lakini kifurushi kia mafanikio sio kia matatizo. Tulia hapa. Oyo. Tulia. Ndio. Singapore. Blandina. Tunapogona tulia ndio ni samu. Of course. Hebu msikilize babako bwana. Samahani. Tuelewane. Ameongea huyu. Na hello, tasafari. Samahani. Hey. Ananiuzi huyu. Amechapuka njiani. Sikiliza mwanangu. Lengo letu kukarabati. Hilo. Tumpe nafasi kijana wangu.
Sawa. Eh, lazima na mwanangu Kinyambe aongee. Eh, sawa, uongo mama. Eh, aongee na yeye. Oyo, oyo hapa. Ajui kulala usiku ajui. Analala na goti anaweka kichwani. Alafu haemi usiku. Wake wanaume wange mtongoza linakataa eti linasema ni mume wangu. Atembea mbaya huyo. Atembea mbaya huyo. Aemi huyo. Eh, sasa. Na kwaziani. Kome uwe maiti. Anatisha usiku angirara, anatisha usiku. Anatisha sana usiku. Afu huyu. Mgomi marehemu. Marehemu. Eh, marehemu bibi yako ndo aliyekufa, amekufa bibi yako. Eti baba. Bibi marehemu eti. Wa baba. Eh. Bibi. Idepa awe marehemu, awe amefariki, amefanya nini kuhusu nini mtoto mdogo? Haya mambo wekeni sawa ya huko. Ha. Eh, alikufa, alikufa bibi yangu. Sawa. Nipe hela ya rambirambi, alikufa bibi yangu. Rudia. Eh. Tatizo ni sanga mwanke wangu. Eh. Wanaanza kunongoneza na? Nimechepuka kidogo baba mkwe. Keo sinasimu. Baba kumi tu. Kama sinasimu. Na kushisa. Sigiriza. We, say. Mimi ndio baba yako. Na msikiliza baba yako nyamaza bwana. Anataka tuachane na wewe. Wewe, keep it up. Sinaje mambo ya vipi unasikia? Lia kwa baba. Unasikia? Mimi sio baba yako. Sikiliza. Mimi sio baba yako, unasikia? Mimi sio baba yako wewe. Sikiliza. Hello. Gari la mkali nasumbua kuwaka. Liki wapi? Ndio mnachokwenda huko. Sikiliza, matatizo ya kukosa msaada kisaikolojia kupotelea na mke wako kutokuwepo hapa kwenye ardhi ya duniani usilete kunichanganya hapa. Wewe tatizo kisaikolojia kwa sababu mke wako umekuwa peke yako unga kiume. Wewe unaniletea uchulo hapa. Tunaanza. Wewe unaanza kugombana na Baba, nyamaza kwanza, nyamaza kwanza. Hapa mimi naona kikao kimevurugika. Haiwezekani mimi mkangwa nikupe siku nyingi hapo. Haya mnyanyaje. Tumini kwanza. Hatukuelewana kwa sababu ya kisaikolojia. Mkangwa mkaleta siku nyingi leo. Unanisimamia mkangwa. Baba, sinulia mimi. Unaelezekani. Baba, yani mkangwa ananisimbulia, mkangwa anamchimbua. Amefanya siku nyingi haiwezekani. Wewe ama nielewe kwa nini amefanya hivyo? Sasa. Ngoja. Eti,